abarai ao ao niko banyar ko abagwikira na sebunge jo bakorwa no mbunge o South Mugirango Moske Silvana Sosoro asibali ko changera chikanisa cha PAG meye ward ya boikanga asebunge yo abarai abu ao ao korwa sa serikali niko bate babuna ense ya Kenya wikere taba Kenya amo egera magendero amanye kororekana niko boigo baganire amagendero ya serikali nene anyare ko bakawikirana asi chinsemo au au anene ase bunge ya South Mugirango omuliki tokane la sonyancha nero gutuchakiria mangana mayase nchira yobo ikirano buna nchira ya mayoko andira kukura magendero na wago gusira chikanisa ni gabarai au au banyara kubaba wikirana ime ya kanisa ya marongo PAG otuko ime wadi ya wikanga e bunge ya South Mugirango e kaunti ya Kisi erinde kusira chikanisa cha PAG chonsi ime ya wadi yuo Umujigo yoko kura wa mwono mbunge o South Mugirango Moske Silvanas Osoro ni kwa hapari ya wanyara kwa wako kiri kitambu kerekia ya Osoro gyo kore tamu hapari ya wiri ndigo sira chikanise chio Nende zaidi kwa kira wakirangombi ya mwono naende zaidi Kesenge nchomo mroyo okoroku Silvanas Osoro Omo mroyo okoroku Silvanas Osoro Nero gerete omo mroyo teneine gaiga agacha kubomo chumbe okitutu cha cheno Lakini umumroyo aguata mangana mangi. Neronda ita mosoere. Ujo kabiru mgavana wei kaunti ya Kisi umusike James Omariba Ongwae. Ojo ikira nani gasa biru kubatri na amo nesere kale nene. Na bagi gomore mbe ama nubu amo imie kaunti ya Kisi. Lakini kitu ya muhimu. Tu support serikali yetu. Tu support William Ruto. Ndiya ataleta maendeleo kwa hii nchi. Hile amba ameanza sahi. Haba kusiba mintoka akikimura anche. Nesimogo ika. Totuwa robomo. Obuwa nchani. Na magendere ro. Nigo higati ya bariba ni kabune kaunti ya Kisi ni kaunti ya reyo murembe. Na bo higo kuburi ya murembe o gendere kwa nikiwa. Ini kaunti ya Kisi igati ya barai. Nataka kuambia kama viongozi ya Kisi. Hii manena kupiganisha watu kionena. Mukiwa viongozi. Lazima hiyo maneno ikome. Tunataka watu wakija kanisa na leo tuliambiana na ichungwa. Haingekuwa sawa tupata askari wengi sana hatu wanatuchunga sisi. Hapa Kisii ni mali kuna amani. Haiwezi kuwa tunakuja Kisii kusingirwa na polisi. Hiyo tunakemea katika jina la Yesu. Maswala ya amani ni lazima sisi tukubaliane tuudhimishe amani katika kaunti yetu ya Kisii na tuwache maswala ya kupigana na maswala ya fujo. Umubunge ukikuyu constituency Moske Kimani Ichungwa uyobo igo ikirananiga kwa nra umorobili obwe serikari wechi nyobachiri gurijense ase anekipana nigo chila chiko konya wange imechi semechi ga. Huyo Osoro pia kwa agenda ya serikali hako mbele sana. Munaona ile mswada ya affordable housing bill ambayo mahakama ilitusimamisha na sisi sababu ni mambo ambayo tulikuja tukatembea kwenye wakati wa campaign. Tukawaahidi ya kuwa kutakuwa na ujenzi wa manyumba hasa hapa Kisii na South Mugirango sababu mnajua mashamba yetu hapa Kisii County sio makubwa makubwa, watu wamefinyana kidogo, ili tusiendelee kukatakata mashamba. Watu wae na mipango ya affordable housing, vijana, wazee, wapate manyumba ambayo ni ya kisasa ya kuishi. Umugwimi nrepuwe kaunti ya Nyamira na abuigoyobwe kaunti ya Kisi Donya Doris Aburi. Ni igoba rurukubuli kuchaste serikari. Kwa nikabuna na ichigo sirane na abangina sokoro isi bisima vya machi ase wadi yu. Ase ngincho ni igobako nyarugu itera makungu ichi ngincho. Au au. Mwanzo wa Nyamira, ase ngincho, mplata mesa manene, tako nukan togoro. Naende mwanzo wa ntogoro. Kisii County mvua inanyesha vizuri mkiwa na faruku. Hii Kisii County inanyesha mzuri, watu wanafikiria
hatuhitaji maji. Ukweli hata sasa hii mvua ikinyesha, wamama watabeba mtungi after it has finished raining. Wamama watabeba mtungi waende mtoni. Sasa mkitupatia pesa, we harvest hii maji. Haki ya Mungu wakisi wapate maji, William Ruto atapata 100%. Hivi ukweli. Umusikisili vana sosoro nigo ene kirebo igo buna umorubiri wechi nyomba cheri goldiense nigo rachigo chaki wase wadi yo nabo igo kwa ene kireba menyeba sauti Mugirango mororowe stima uyo rachigo konya wange imeye bunge yo. Na ingine ni kwamba hile housing ambayo umesema itafanywa kwa hii ward ya Kevore ile, mheshimiwa rais anakuja kufungua housing katika hii ward yetu ya Nakobe, ya Boitanga ward na kuingine na kuingine. So hivi ndio vyote vile vya mwanjira nile wengine mheshimiwa Ishungo ulisahau kuambia hii constituency tuko na milioni 300 ya kuweka stima, na huyu Ishungo ndiye alinisaidia katika kule bunge tukasukuma ya kuweka stima. kila kijiji katika constituency ya South Mugirango, kila mtu atakuwa na stima, kila mtu katika itamu. Kuripotri kita senigeta ya TV kwa segwadi ya Boikanga igotoka imie bunge ya South Mugirango County ya Kisii, igonkuru kwa Cornelius Onyancha.